Salamu alaikum watukufu. Yani tisana kamunra au mule mazawa zoto ngomoja. Bina kujanja nmwambe namba wasi shama ya tele mafumbu ni ristaharisha mahafala mfumo tini kamu ya kabili vanu harna lagula barabu yande samdidu ya muparasa ya bili za ukwari yande venturi haluwa ya shfaransa. Yani shtu irongolo amba conference l'humour en islam yani dia mahadisi ubishi harmo islam mana watu wengi mkinwa tu disamba l'humour en islam yote ni basi kama ide ushabaha mtopara mje babo mjomvulikie na harmo pia tongozo babo wa mafundi ya shimaurebanu ya losoma mbali na boya soma maurebanu pia watoka babo mtu atoka una swala la hatsalise mtu atojua aldise hauna nafasi wanyomlio maure tafali tafadhali nikampara nafasi na mtengele mtamjumbulike madanyo mlio faransa na la reunion kamtupara moja mtojo murungi harna zinzia za director Facebook yani harna page ya tulirongolo tv tire mafumbuni mtodunga mahafale wa na banu nisimwambe yani amba mtu asurie udzisa memu harna internetu mtu atojo adzisa swala la ine kawa nafasi rtsodzisa mafunde amba wa mtu kada kodzisa amba shtukada yojeje mtu atovulikia babo kula tongo mana madmuni ya tongo mordezo do tuelewa pia itongo mana ya umur an islam mwelewa babo nar parane mfumo tsini kamwe samedi 2 harna dagula baraba 20h mahafale tsondis babo wassalam.